ni makala yanayokupa mtazamo mpya katika masuala ya kilimo. Tungehimiza wakulima wengi waingie kwa hii value addition ndio waweze kupata pesa mzuri. Na si lazima ukuwe na mamilioni ya pesa ndio uanze hii mambo ya value addition. Kila wiki tunakuletea juhudi za wakulima, serikali na washikadau wengine katika sekta ya kilimo. Kilimo biashara, jukwaa la wakulima kuelimisha wenzao.